lako kwa sababu wewe ni Mungu wa miaka mikubwa. Asante kwa sababu wewe uketie mahali pako pasini pasipo dhambi, na asante kwa sababu wewe ni Mungu unatupa unajipa heshima na unajiinua. Falme wa rehema tunakuinua, tunakupa heshima yote na utukufu wote ukurudie mahali uketie kwa sababu ni wako. Asante kwa sababu ya jamii zetu, maisha yetu, familia zetu, Bwana wa mbinguni kutulinda na kutuhifadhi. Asante kwa sababu umekuwa Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu tunapokuita unajiinua. Asante kwa sababu tunapokuita unajipa heshima. Asante kwa sababu tunapokuita unaondoa madhabahu zote ambapo ni za giza, nawe unajiinua na kujipa heshima na kujitukuza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante wa maiti kwa sababu ni Mungu wetu, na asante kwa sababu unaketi katika mbingu lako takatifu, na asante kwa sababu umeinuliwa juu sana mahali pako pasirini pasipo dhambi, na asante kwa sababu wewe ni Mungu wa miaka mikubwa. Asante kwa sababu unaona silini. Asante kwa sababu unajitukuza. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa miaka mikubwa, unang'oa madhabahu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unang'oa madhabahu za magonjwa za generation. Kwa uwepo wako you are mighty, unang'oa madhabahu za magonjwa zote, unang'oa madhabahu za generation kwa uwepo wako, kwa mamlaka yako. Falme ni asante you are mighty, ukapokee heshima. Tunapoendelea ibada ya siku ya leo, tunaomba neema yako, tunaomba kibali chako. Tunapohubiri katika YouTube, tunaomba ukafungua watu masikio wakaweza kuelewa, wakaweza kufahamu kwa uwepo wako wa kinabii na mitume. Yehova Ishadai, asante you are mighty kwa sababu umetosha. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye tena hiyo makosa kwa maana kuamini. Amen. Tunasoma kitabu cha Kutoka Boni 13 14 verse number 13 mpaka 15. 14 13 mpaka 15. Kutoka 14 mstari wa 13 unasema, Musa akawajibu Israeli, msiogope, simameni imara, nanyi mtauona wokovu Bwana atakowapatia leo. Hawa Misri mnawaona leo, kama hawamtawaona tena. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mnatakiwa kutulia tu. Ndipo Bwana akamwambia Mose, kwani wewe unalilia? Waambie Waisraeli waendelee mbele, inua fimbo yako na uonyeshe mkono wako juu ya bahari ili kuyagawanya maji hiyo, kwamba Waisraeli wapate kupita mahali pakavu baharini. Asante. Tena niongelee kuhusu nguvu za Mungu na uwezo na mamlaka ile itokao ndani ya Mungu. Maandiko inasema vizuri, wana wa Israeli wakawa katika kutolewa nchi ya utumwa, wakawa katika harakati ya kutolewa nchi ya utumwa, na wakawa ile utumwa imeweza kuwashika ama kuwateka nyara. Ni utumwa ambapo ni wakuishi katika utumwa miaka 40 mchana na usiku. Maandiko inasema vizuri, wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya utumwa wakawa wamekaa mahali pale na wameanza kudhoofika kwa sababu ya kuweza kutekwa nyara na utumwa. Lakini Mungu akawatumia Moses ama akawatumia Musa. Alipowatumia Moses akamwambia, sasa enda Moses ukatoe wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Baada ya wana wa Israeli kukaa miaka hiyo 40, waliweza kuomba. Unajua hawakutumiwa Moses kwa sababu hawakuomba. Waliweza ukawa wakiweza kutengeneza matope, walikuwa wanatengeneza maturufari. Unajua watu wajui maturufari ni nini? Maturufari ni utongo. Walikuwa wanatengeneza utongo na miguu zao, wanatengeneza udongo na miguu zao. Baada hapo wanatengeneza maturufari. Wakitengeneza maturufari wanajenga manyumba. Zile kazi ngumu zote ndizo zilizokuwa za kawana wa Israeli, sababu hao walikuwa wametekwa nyara utumwani. Lakini katika hiyo kazi ngumu walimulilia Jehova, walimulilia Mungu. Yule Mungu akawatumia Moses aende akawatoe katika nchi ya utumwa. Na hao wana wa Israeli wakubali Moses ametumwa akawatoe nchi ya utumwa. Wakaenda wakamwambia, wakaenda wakamulilia, wakaenda kupitishwa. Musa alipopita katika, alipokuwa barabarani akiwarukiza katika bahari ya Shamu, maandiko inasema kwamba alifika mahali akaanza kulia yeye mwenyewe, akachanganyikiwa, akashindwa, Mungu amenituma ndio, lakini hapa mbele yangu naona bahari ya Shamu, katika ile barabara ndio hiyo nipitie, ni watapita wapi? Maandiko inasema Musa akamwambia Mungu, wacha kulia,
Ende ambia wana wa Israeli waendelee tu mbele. Nao watauona mkono wa Mungu uliye hodari. Wakaendelea tu mbele. Maandiko inasema vizuri. Ati Musa akaambiwa, nyosha mkono wako. Ukanyosha fimbo uliyeshika. Ile fimbo uliyeshika ukinyosha, wana wa Israeli watapita mahali pakafu. Yani fimbo iko na Moses, ilikuwa na uwezo na mamlaka hata ya kuondoa matope. Hii fimbo ilikuwa na Moses, ilikuwa na uwezo wa kutengeneza maji yakawa ukuta. Ilikuwa na uwezo wa kuondoa haya maji yakawa ukuta, mkono huu wa kushoto wakawa ukuta mkono wa kulia, na katikati ya bahari ya Shamu matope ikaondolewa, wakapita mahali pakafu. Sasa uone nguvu za Mungu, mambo zilie na uwezo na mamlaka. Nguvu zinaondoa bahari ya Shamu. Nguvu zinaondoa bahari ya Shamu. Inapita, unapita mahali pakafu. Hizo nguvu ziko na uwezo wa kuondolea madhembo, ya kuondolea madhabahu, ya kuondolea uchawi, ya kuondolea anasa, ya kuondolea kifungo ya ukosa kazi, ya kuondolea kifungo ya generation, ya kuondolea uchawi, ya kuondolea maroho zimekufunga, ya kuondolea maroho za magonjwa, ya kuondolea HIV, ya kuondolea kansa. Hizo nguvu bado angali zinafanya kazi. Zaweza kuondolea magonjwa, zaweza zikakutanganisha na jamii yenu, zaweza kuondolea na madhabahu za jamii yenu zote, sababu nguvu hizi ziliyegawanisha bahari ya Shamu. Kile kinayekusumbua ni kitu kidogo sana. Wewe ni ukosa kuamini, ni ukosa kuona strong faith, kutokuwa na imani dhabiti. Ninatuma kwamba uweze kungengana maisha. Wewe unayenisikiza, hebu uchukue hatua ya imani, uwe na imani dhabiti kama ile kuwa na Moses. Moses akiwekelea rungu katika bahari ya Shamu, nabii alikuwa na imani dhabiti ya kwamba kuna Mungu, kwamba kuna Mungu. Wakristo tunawezwa na shetani kwa sababu ya kuwa na imani haba. Tunawezwa na madhabahu kwa sababu ya kuwa na imani haina miguu. Lakini Moses akiruka katika bahari ya Shamu, ile imani ilikuwa na huyo mtu sio kama ni ya kucheza. Ile imani ilikuwa na Moses sio kama ni ya kucheza. Maandiko inasema vizuri, ile burungu alipowekelea mkono wa kulia, ikawa maji ikawa ukuta. Mkono wa kushoto, maji ikawa ukuta. Katika mahali waliyekanyanga, pakawa nchi kavu. Pakawa nchi kavu. Kapawa nchi kavu. Hizo ni nguvu zilio na uwezo wa kutoa mtu ya ICU. Hizo ni nguvu zilio na uwezo wa kutoa mtu wa ICU kama apumui akapumua. Hizo ni nguvu zinayerudishia mtu uhai. Roho inayeenda inarejeshewa uhai. Sina hizo nguvu. Hizo ndio nguvu zile zilizofua Kristo Yesu baada ya kula kaburini siku tatu. Hizo zilizofua Lazaro, hizo nguvu zile tukiongelea, hizo zilizofufua Lazaro. Na kama ziko na uwezo wa kufufua Lazaro, kama zilikuwa na uwezo wa kugawanisha bahari ya Shamu, kama ziko na uwezo wa kuondoa matope mahali walipita pawe mahali pakafu, pawe na fumbi, hizo nguvu ziko na uwezo wa kuondoa kile kinayokusumbua, ya kuondoa kile kimekufunga, ya kuondoa kile kinayokusumbua. Shida yako ni moja, kutokuwa na imani dhabiti. Baba ni asante kwa neno lako. Wewe upeanaye imani dhabiti, wewe upeanaye imani iliyo na uwezo, wewe upeanaye imani iliyo na uwezo wa kung'oa mtu, wewe upeanaye mtu strong imani, wewe upeanaye mtu strong faith kwa uwepo wako. Bwana ninakuomba, e Bwana, yote anayesikiza neno hili wa maiti, ukampa imani iliyo dhabiti, ukampa imani iliyo dhabiti, ukampa imani iliyo dhabiti. Baba tupe imani iliyo dhabiti ili tukaweza kung'oa madhabahu mapo ni za magonjwa, tukaweza kung'oa madhabahu mapo ni za magonjwa, tukaweza
sasa kung'oa madhabahu ambao ni za magonjwa mapo ya generation mapo imetumwa ukatupa imani itakaye ng'oa mauchawi mapo zimetufunga mapo zimefunga watumishi wako mapo zimefunga watoto wako ukatupa imani iliyo dhabiti mapo ni ya kuweza kung'oa na kuondoa madhabahu zote za uchawi za kana za generation madhabahu za divorce madhabahu za kuto kuolewa madhabahu za kukaa single mara ukatupa nguvu ukatupa imani ukatupa authority na mamlaka yote iwa maiti ambao ni hata ukomboa wazazi wetu watoto wetu jamii zetu kwa uwepo wako iwa maiti papa ingia ndani ya roho zetu ifanywe wajabu pigana na madhabahu inapigana nasi pigana na madhabahu inapigana nasi pigana na madhabahu inapigana nasi pigana na madhabahu inapigana kizazi chetu pigana na madhabahu inapigana kanisa lako mfalme ni asante kwa sababu hiyo neno lako litakuwa faida juu yetu na uzao wetu tupe imani dhabiti kwa jukuu wako tupe imani dhabiti kwa jukuu wako kwa jina la Yesu aliye ndani ya mkosi wa Mungu kuamini amen asante Mungu awabariki neema ya Mungu iwatoshe unaposikia neno asante.